tena uzazi. Ah, na mtena uzazi. Eh, haa, karibu. Habari ya asubuhi kama ni jioni. Huyu ulolani ulolani. Hebu mzana naye bwana ende zake. Ulolani? Eh. Hivi mimi nimekuja, mimi niko na shida kubwa sana na huyu mzee ananitatiza. Ajui shida yangu. Kwani na nini? Mbona ulikuwa na mbona una hamaki sana? Tulia tulia kwanza tulia. Mimi nakuja na rumu. Tulia basi useme vizuri haya. Nimetulia. Ehe, tulia. Hebu breathe in. Nimevuruta. Eh, haya ni shida gani? Ha, nimetulia. Eh, haya nabii. Sasa hivi mzee wangu. Wewe nikwambia usifanye mtende na wazee, tafuta vijana. Mzee wangu amekuja. Watu wa harusi wanakuja. Na rumu ni hiyo moja. Hii watu watalala wapi? Si upeleke hotelini, unataka kwenda hapa hoteli. Sasa mimi naishi kwa rumu moja, hoteli nitafanya nitatoa nitapata wapi hoteli? Pesa ya kulipa hoteli iko wapi? So unataka kuleta huko kwetu? Eh, hapa hapa ndo nawaleta. Ah. Hapa hapa ulelolani hapa ndo naleta hao nyanya yangu, babu yangu, shangazi yangu. Sasa hapa hapa hakuna nafasi hizo. Lakini usife moyo. Hapa hakuna nafasi lakini. Watalala nje. Hapana, suluhisho iko. Nimekwambia utulie. Kuna haja ya hoteli. Kuna suluhisho. Eh, unakwenda tu kwa Cool Homes. Airbnb. Utapata kila kitu. Ati? Cool Homes B&B. Cool Homes B&B. Yuko iko hapo? Iko hapo. Wewe umeshika niambie cool. Umeshika cool. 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 Cool Homes Airbnb. Hiyo sasa itakupatia makao yote ile unayotaka. Cool Homes. Asante. Tena uambie wasije na vitu vyao. Waje na nguo peke yake. Wasibebe chochote. Bas. Bas. Huko atapata kijiko, sufuria, sahani, vitanda, magodoro, kila kitu nyumba iko kila kitu. Paka swimming pool wakitaka atapata. Watapata. Hiyo masai watakulia nini? Chakula iko wapi? Wataenda sokoni wachukue kuna kitchen hapo watapika kila kitu wanachotaka. Kwa kule mzina inatoa makao hayo nyumba. Una feel kama mbaye uko kwenye hoteli lakini una feel kama mbaye uko nyumbani hotelini. Na Cool Homes Airbnb. Hiyo inatoa nyumba, inatoa fursa ya makazi kwa bei yoyote ile kiwango chako unachotaka. Kama una mpaka shilingi 2500 kwa siku. Kwa siku. Kama unataka kibahari kabisa. Unataka huko unaelewa mzee, huko unaelewa. Mimi kwa sijui. Iko mpaka picha za wale marais wa Afrika waliotembea huku tukawapeleka huko. Hapo waliingia wakubwa kutoka nchi za Afrika, kina rais hata Mseveni alishakaa wengine hapo na nini. Tuna picha zao. Nzuri kweli kweli. Hata ukitaka swimming pool utapata. Kwa hivyo waambie waje. Sawa sawa. Mama pole. Pole sana. Mzee mimi pia pole. Asina ni mbona shida hii watu. Punguza, punguza jazba. Sawa sawa. Namba simu ni ngoja nikumbuke ni 0722 33 74 0722 33 74. Na nyingine iko pia 0722 103 70 0722 103 70 Cool Homes Airbnb. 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 Airbnb